tuko ndani ya Maono Space. Tumekuja kwa shughuli nzima ya Dhome Kikwetu Cultural Festival, na kwa sababu hiyo tuko na viongozi kadha wa kadha. Tuko na daktari ama waziri wa vijana ama waziri wa jinsia, masuala ya jinsia, masuala ya sanaa, lakini pia vile vile masuala ya utamaduni, Daktari Ruth Dama Masha, ambaye tuko naye hapa ndani ya nyumba. Lakini pia vile vile tuko na viongozi kama vile Fikri ni Jacobs, yuko hapa, Victor Kaudo na wengine wengi. Tuko naweza kuzungumza nao, tupige nao story. Kwa hivyo iwapo ndio sasa hauja subscribe bana, fanya hivyo. Tuko hapa kwa ajili ya kundi zima la Hams Munga Radio Kaya, lakini vile vile Mtemi Titus, si unajua kama kawaida, that's how we do it. Acha tukaribishwe wageni, tuzidi kuzungumza na viongozi, kwa sababu mwisho wa siku inakuaje sijui mimi, sielewi kabisa. Mtemi Titus mwamba, hey, vipi? Safi sana mwanangu, yani sijui ni wote ni hoja ama ni koji. Mimi kwanza nafaa nisalimie kinyumbani, Amizi Sumilani, hai mkisumila, mkisumila. Ah, nimesahau. E bwana, mimi nimempata hoja na kama ameshindwa hivyo itabidi sasa ni mhoji yeye. Safi. Mtemi anataka kusalimia kinyumbani. Tyrene. Hai. Watu wakisema Tyrene wanasema za mlungu bwana. Ah, oh. Yeah. Tyrene za mlungu. All right. Hoji me now. Okay, mzee baba Msimunga. Leo naona umevaa kinyumbani kabisa. Sana. Hii inaitwaje hii? Kikoi, hichi ni kikoi. Si shuka. Hapa na bro shuka na kwaje kwa nyingi kikoi. Hii ni kikoi. Na kikoi huwa kinavaliwa na watu aina gani ikija kwa kinyumbani? Inategemea ni kikoi aina gani, kwa sababu kuna vikoi hata vya mama wa chama. Mama wa chama. Vikoi vya mama. Na kuelewa. Sasa hiki ni kikoi ambacho nimekivaa kwa ajili ya utamaduni. Kikoi chochote cha utamaduni ama kikoi chochote cha ku embrace culture, most of the time hasa sisi culture yetu ya Mijikenda, ni kikoi ambacho kiko rangi ya zambarau, inaitwa si blue ndugu yangu, hii inaitwa samawati. Blue, samawati. Alafu ina michirizi miekundu na labda pengine pia ya rangi ya chungwa pale. Hiyo ni kikoi ambacho kinavaliwa sana sana ku embrace ama kuonyesha utamaduni wa Kimijikenda. Yeah. Kuna vazi fulani leo, kwa sababu tumegusia vazi la kwanza, kuna vazi lingine linaitwa kishutu. Kishutu inavaliwa kati gani na inavaliwa na kina nani? Mwanzo kishutu pia eleweke, kishutu ni vazi la Kimijikenda. Ni vazi la utamaduni fulani. Japo kuna baadhi ya tamaduni ambazo zime embrace kishutu na kuvaa kishutu, lakini originally kishutu was formed for Mijikendas. Yeah. Okay, kwa hiyo mtu yeyote anaweza vaa, awe mwanamke, mwanaume. Mtu yote anaweza kavaa, yes. Alafu mwamba, nimeona kuna Pwani for Arts and Culture Initiative. Bwana, bila shaka utakuwa unatuambia mengi, what is Pwani for Culture, Pwani for Arts and Culture Initiative, na inajihusisha na nini? Kwa sababu unapovaa, mimi najua already upo ndani. All right, mimi ndo CEO mwanzo, so sipo ndani tu. Lakini pia vile vile Pwani for Culture, Pwani for Art and Culture Initiative ni organization ambayo inajihusisha sana sana masuala ya sanaa na tamaduni. Lakini unapozungumzia sanaa na tamaduni, upande wa sanaa nitaanza kuzungumza, kuna vipaji vingi mashinani ambavyo vimefifia, havionekani. Na ni watu ambao wako vizuri tu, ukiangalia ni watu ambao wanajituma sana. Watu ambao labda pengine wana uwezo wa kuimba kushinda paka labda Diamond Platinum, unaelewa? Lakini sasa hawajapatiwa ile nafasi ya kujionyesha kule mbele. Sisi kama Pwani for Art and Culture tunahakikisha kwamba tunawa source from where they are. Tutaingia mashinani, tunatafuta vipaji, kama mtu anauigiza na igiza anafanya kitu cha maana, tunatafuta kule. Lakini pia vile vile tukija kwa ile masuala mazima ya culture, hapa tunazungumzia tamaduni. Utamaduni ni kwamba bro, siku hizi watu wengi sana wamesahau utamaduni wao. Utapata mimi ni Mijikenda lakini sijui hata neno moja la Kimijikenda labda. Utapata labda pengine mimi ni Mijikenda lakini sijui taratibu za Mijikenda. Siku hizi kuna ndoa na mimba za mapema. Mimba za mapema zimechangiwa kwa sababu watu hawapati mafunzo. Unaelewa? Lakini pia vile vile tunaweza tukazungumza kuhusiana na swala zima la wazee kuuawa. Kuna place ikifika unapata mzee fulani akianza kutoa vitu, ambaye mchawi huyo, alakatwa mapanga. Vijana wengi wamejihusisha katika masuala ya mihadarati ni kwa sababu pia hawajajua na hawajaelewa maana utamaduni ni nini, kwa sababu tulipokuwa na utamaduni kileo chetu kilikuwa kimoja tu. Mnazi. Hizi vitu zingine hizi za kuja hizi bana hatuzielewi. Lakini sasa utapata
watu wanapiga sana mihadarati yani huko nje. Yani they do drug abuse a lot. So nikaona the best thing, ama tukaona as a group the best thing ni come up with an initiative ama with an organization ambayo itakuwa inazungumzia masuala mazima ya utamaduni. Yeah. Na asante sana, hapo umeweza kudadavua na kuelezea kwa kina zaidi. Na leo hii tupo kwenye Dome Kikwetu Cultural Festival na nyinyi kama Pwani for Art and Culture Initiative. Pengine ni kitu gani ambacho mmeweza kukileta ama kuna flavor gani ambayo mmeleta kwenye Dome Kikwetu Cultural Festival? I think ni hamasa. Kikubwa hamasa, kwa sababu watu lazima wajue kwamba we are there na tuna exist. Ili kwamba siku nyingine kituona pahali wawezi kujua hawa ni watu ambao wanadeal na nini. So kikubwa ambacho tumekuja nacho hapa sasa hivi leo ni hamasa, lakini pia vile vile tumeweza kuwaletea madafu. Kwa wale wachache ambao hawajakula madafu. Yako wapi? Yako wapi? Sijakula madafu na muda mrefu sana. Madafu yako. Yako tutakuonyesha nyuma. Yeah. Mtazamaji, hiyo tuta make sure tume shoot tukikunywa madafu. Madafu. Yeah, so tumeweza kuwaletea vitu tofauti tofauti, lakini pia tumekuja kujifunza, kwa sababu tuko lakini hatujui utamaduni wote. Tumekuja pia kujifunza tamaduni za wenzetu, kwa sababu sio wamejikenda tu ambao labda pengine tutakuwa tunafanya hizi shughuli, kwa sababu jamii ya Pwani kwa jumla imehusisha kabila tofauti tofauti. Na leo tumeona kumeweza kuwa na Wakikuyu, kumekuwa na Wasai na jamii tofauti tofauti, hata Wapokomo pamoja na how can we call this, like pia Wakipsigis. Exactly. Tamaduni tofauti tofauti kabisa. Bwana, pengine neno la mwisho kwa yule kijana ambaye anakutazama, yule kijana ambaye kwa kweli ameweza kusahau mila na tamaduni za kwake, kwa sababu pia mimi nilipatia changamoto ujue. Right. Pengine neno lako la mwisho kwa yule kijana ni gani? Mimi nahisi kwamba kunayo haja ya vijana kukumbatia utamaduni na kujua kwamba this is the generation ama we are the next inheriting generation, kwamba baada ya wale wazee wetu ambao ndio wametufundisha utamaduni wakitoka labda pengine ama pengine hatuombi lakini kawaida wakitangulia mbele za haki, of course, of which maybe tunaweza tukatangulia sisi, we never know, lakini I'm talking about the generation ambayo ipo sasa hivi, ni watu ambao wangekumbatia utamaduni kwa kiasi kikubwa ili kwamba waweze kuurithi yale ambayo wazee wetu wanayafanya, kwa sababu kuna haja ya generation na generation kujua tamaduni zao. Kwa sababu nahisi kama pengine tungekuwa tunafanya hivi na zamani tungekuwa tukifanya hivi, labda pengine mimi sasa hivi ningekuwa mtu najua utamaduni wote, lakini nimebidi nijifunze kutoka kwa wengine, nijifunze kutoka kwa vitabu, nijifunze kutoka kwa kuomba ushauri, lakini sikufunzwa. I need the coming generation ama generation ambayo iko na wale watoto wetu waweze kujifunza kutoka kwetu ule utamaduni, si wafunzwe kutoka kwa anaenda kusikira. Hapana, nataka walan na waishi katika maisha ya utamaduni, wakijua kwamba hiki ninachokifanya kimijikenda haifai, hiki ninachokifanya kijaluo haifai, hiki ninachokifanya kitaita hakifai. Yeah, that is it. Bwana mtazamaji, tumeweza kuwa naye Hams Monga, tupigane story nyingi, ameweza kutuelezea mambo mengi hasa kuhusiana na t-shirt aliyoivaa Pwani for Culture, Pwani for Art and Culture Initiative. Kutoka kwangu sina la ziada, hakikisha una subscribe Hams Monga pale YouTube na una follow mitandao yote at Hams Monga, Mtemi Taitas YouTube na mitandao yote. Kutoka kwangu sina la ziada, bumba. Sao.